watatu hapa. Jamaa introduce ni nani na atafanya cover kwa utofauti kabisa. Inaitwa 7 Material, jina la nini kwa wazazi wangu ni Chukusen. Oye, kile katika kutafuta ugali. Na kuli hali tunatafuta kutukana na nyota zetu vile vile ninyo tayangu imekaa sana kwenye saba kwa hitha suwa I7 matiku. Oh, imekaa sana kwenye saba. Na vile vile naeza nikawapa faida, manake sisi tupo chisa kwenye family, movie linaazaa kwa hiyo saba yangu mimi. Mimi ni wa saba, katika hao chisa, nini mtoto wa saba. Lakini kama haitoshi, wazee walinipa jina la Hussein. Hussein ukihesabu spelling zake Hussein unapata saba. Oh yeah. Alafu then mimi ni shabiki wa Cristiano Ronaldo CR7 number 7. That's why my team is 7. Basi tuendelee kuanzia hapo sasa na hizo cover tatu. Unisame asu wangu
Hapa sitorudia mie, nirudi asubuhi nitatulia. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu, na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu, na wala sikutegemea. Something like that. Yeah. Wow. Sana sana. Napenda the way ambavyo unapanda na sauti yako unashuka na sauti yako, lakini kingine ninachopenda ni uwezo wa kughani. Kwa namzungumzia Nature hapa, ni mmoja kati ya wasanii ambao personally naamini anaghani vizuri sana. Na wako wengi sana. Na huo ni ufundi ambao wasanii wachache wanakuwa nao. So shout out to that. I think leo tumechinja sana, usio? Yeah, man. So we gotta go, we gotta sign out.